Ugonjwa huu kwa jina la corona uliepuka mwaka jana wani nchini China. Viongozi pamoja na wananchi sote tulidani ni homa ya kawaida. Wanasayansi wakiwa na watafiti waliamua kuisaka tiba yake. Kilichotushangaza na kutuacha ni kuwa vinyozi ni kuwa corona hayana tiba. Ugonjwa huu ulizidi kuenea mpaka ukatangaza kama janga la ulimwengu. Haukuenea China peke yake bali ulienea mataifa mengine. My name is Franklin Graham and I have a challenging question. Who was Joseph? Joseph was the son of Jacob and Rachel. Joseph was loved by his father because he was born when his father was in a tender age. Joseph was hated by his brothers. Joseph was sold by his brother to the Ishmaelites. Joseph was accused falsely by Potiphar's wife. Thank you.